Hodi, karibu. Asante sana, asante sana. Dupo, dupo. Mama, unaona huko kwenye mambo fulani mazuri mazuri? Niambie. Mama yuko wapi? Safi. Mama yuko wapi? Ah, mama katoka. Ameenda wapi? Ameelekea harusini. Hebu mama yako na wewe. Mimi nimempigia asubuhi na kuja. Ah, tena ameenda harusini jamani. Ah, umeongea na mama leo? Eh, nimeongea naye. Eh, ndio kwangu naona napata pata. Eh, kawaida. Unataka na njaa? Mwani matepacha na wewe hapa kidogo, niku support mdogo wangu. Au sio? Na nakaa kiu, nikaanza na kwisi itapendeza, au sio mdogo wangu? Sio maji. Ah, kwisi. Ni nyama ni, unajua nimekula dagaa. Hem, tulia kwanza, tulia kwanza. Mdogo wangu, nini? Jamani mdogo wangu. Jamani. Unakumbuka siku hiyo? Nini tena mdogo wangu? Acha kufanya. Wewe siku hiyo usikatalia na nini chapati zako na mandazi yako. Acha kufanya yani hivi wewe wewe hapa tu yani chapo yani na usimwambie maana nani kitakusikia. Sasa unafanya kitu mbaya blaza. Atakuwa.